Naibu wa rais, Mswahili usema, dau haiwezi didimia kwa maji. Isipokuwa maji ya ingie ndani ya mdau, maji iliyoko nje ya ndau, hakuna venye inaweza fanya ndau kuingia chini ya maji. Tunasumbua sana, naibu wa rais, ni watu wa mlima huu. Kuna watu ambao wako na ndoto, kwamba wanaweza kukutoa mahali uliko wakalie. Mtu ameshindwa na kufuga kuku anataka kuvunga ng'ombe. Tungetaka kusema ya kwamba watu wajifunze. Na mimi, naibu wa rais, mimi katika uchaguzi uliopita, governor ni mama, ni Waiguru. Mwakilishi wa mama ni Gaseli, ni msichana. Mimi senator, mimi ndio mwanaume. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, mimi ni mzee wa mboma. Kwa hivyo nakwambia hapa tuko imara, tutafika mahali, tutasoma maneno ikifika hapa, lakini usiumbishwe na mtu yote. Hakikuwa, mwingine naona hao kidogo mwangi kionjori, mwingine nimeona akiandika kwa mitandao. Ando ito nao tuetekela tuandari yungi teke yomba. Tutike ngombe rako moturumirile mori. Na nimuwe mori ni siyara kakadho kanya ondwe kage ili yengiuma. Naibu wa rais tutakaa na wewe. Asisi si wanjinga, tunaona umuhimu wako ambao unafanya, ukae hapo, uende umalize tamu na usonge hata mbele. Tuko na wewe 100%. Na tuidhwe tutengetekela kwewe ingata durareta mwana. Tuteke ndo trona, otibindi tukeedha matunda, runguru wa mukimato ilitoza bauni pomaya mbe maregua. Iyo atuta kumbali. Na mimi nasema ya kwamba wale ambao wanazunguka, ambao wanajaribu kuingilia uhusiano kati ya naibu wa rais na rais. Sisi ndio tuko. Tuliumia sana. Na naibu wa rais unajua hivyo. Wewe ulikuwa mstari wa mbele hata ukifungwa. Hata mimi nilishikwa. Mimi mwenyewe nasemanga niliona polisi kama karibu 10 na kitu. Wako na sura nzito kama ile uji inapewa mama matanet. Wakitafuta kwangu. Kwa sababu nilikuwa na kufuata na rais William Samoei Ruto. Hatuteki kuwa mahali ambapo wachache watafanya sisi tufanye uamuzi, tutafuata huyu ama tutafuata huyu. Hiyo hatutakubali kama mlima. Na niseme ya pili nikimalizia, ukiangalia sehemu zozote zile, na naongea kwa Kiswahili ndio pia ifike mbali, ukiangalia kwa Waluya hakuna mwenye anang'ang'ania kuchukua kiti ya Musalia Mudavadi. Ukiangalia kama ni Kilifi, niko na speaker wa Senate anaitwa Kingi. Hakuna watu wanamsumbua akiwa pale wakitaka kung'ania kiti ambayo bado inakaliwa. Sisi mlima ndo tumekuwa wanjinga kiasi ya kwamba tunavua tu katika kikapu ya samaki ambayo tumeshika. Kuliko tupige hesabu mwaka wa 2027 ni nini nyingine tutapata? Tutaenda sote tunaanza kung'ang'ana mikutano ya suku, tunataka tufike tuchukue kiti ambayo iko na naibu wa rais. Wale wengine wanarusha ndoana katika ziwa kushika wale samaki wengine wamebaki katika ziwa. Hivyo ndio tuliyataka samaki kama kiria ige kabuini. Huko ni waka kweli? Kwa hivyo nasema naibu wa rais, sijaongea kwa muda mrefu na sitaenda zaidi hapo, lakini mimi sitakwambia mengi, lakini najua Kirinyaga mahali niliko. Kwa sababu hao watu walipotuchagua mimi, wewe na rais, hatukupoteza kula katika police station yote Kirinyaga hii. Ni kusema tunawafuasi. Tuko nyuma yako, ukisema tupige kona tutapiga, uendelea kushikilia rais. Na mwenye ajui aende asome Exodus, kitabu ya Kutoka 17. Inasema kwamba Musa wakati alikuwa na shida, alikuwa anashikiliwa mikono na Aaron na Huri ndio waweze kuwaokoa wana Israeli ambao walikuwa na vita na Wamareki. Leo sisi ndio Wamareki tukushika mkono na wewe ushike rais, tuhakikishe kwamba Kenya hii tumesonga mbele. Kwa hiyo mengi na machache, ningetaka tusimame na tumpigie makofi, tumulaki na mkaribisha naibu wa rais. Tupiga makofi 1